Karibuni sana Kiswahili nirahisi. Leo tunaangalia Chozi la Heri. Na katika riwaya ya Chozi la Heri, tunaangalia kuchanganya ndimi. Kumbuka kuchanganya ndimi pia huitwa kuchanganya msibo. Hivyo tutaangalia pia kuhamisha msibo au kuhamisha ndimi. Kuchanganya ndimi ni uwezo wa mtu kutumia zaidi ya lugha moja. Na hapa utapata mhusika anazungumza lugha ya Kiswahili. Kisha anapachika pachika neno moja moja la lugha tofauti, hasa lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, nipe hiyo please. Huku ni kuchanganya ndimi. Unaona ni neno moja. Au kwa mfano, guys, tumakinike, ni kuchanganya ndimi au kuchanganya msibo. Nako kuhamisha msibo ni hali ya mhusika kutumia zaidi ya lugha moja katika kauli au fungu la maneno. Yaani ni pale ambapo mhusika anaweza kuzungumza kwa lugha moja kisha akaanza kuzungumza kwa nyingine hadi mwisho. Hivyo anazungumza sentensi moja anakamilisha kwa lugha moja na anazungumza lugha tofauti kwa sentensi nyingine yote. Kwa mfano, what is this for? Nilimuuliza mamangu. Unaona? Au kwa mfano, what is that that you're wearing? Mama aliniuliza. Unaona, sentensi moja inakamilika kwa lugha ya kimombo kisha lugha ya Kiswahili. Huko ndiko kuhamisha msibo. Hivyo tuangalie mbinu hizi mbili katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwanza, kuna what can you do since when has a man ever changed his destiny? Ukurasa wa pili. Na hii ni kauli ya Teri anamwambia Ridhaa mumewe. Kwa hivyo hapa Teri anajaribu kumsuta Ridhaa kwa wasiwasi alionao, kwa sababu zile ishara ambazo alikuwa anapata, sababu alikuwa anaona kuwa kuna jambo ambalo lingetendeka. Pili, kuna as for me and my family, we will support our mother. Ni ukurasa wa 25. Na haya ni maneno ya moja wa mabarobaro ambao wanaivamia familia ya Kaisari. Yaani barobaro huyu anajaribu kuyaiga maneno ya Kaisari, kujaribu kumdhalilisha au kumweka chini Subira. Hapa ndipo pale mabarobaro walikuja wakaa wabaka Lime na Mwanaheri, watoto wa Kaisari na Subira, na kumwacha Subira poi kwa sababu walimpa pia mkato mmoja wa sime. Tatu, kuna this country has nothing to offer. Ukurasa 65. Haya ni maneno ya Sungua. Na Sungua ni mtoto wa Kiriri, ni mwanawe Kiriri. Kwa hivyo Sungua hapa anasawiriwa kama msomi wa elimu ya Kizungu au mwenye kufahamu lugha ya Kizungu. Pia maneno yake yanaonyesha kukengeuka kwake. Yaani anaidharau nchi yake, anaiona kuwa isiyomhakikishia mustakabali mwema. Nne, kuna his father is a casual laborer. We cannot treat him. The company does not have any medical scheme for casual laborers. Na huu ni ukurasa 70. Hivyo haya ni maneno ya daktari Mwafrika akimwambia muuguzi aliyempeleka kimondo kwake. Hivyo maneno haya haswa kimondo anayasema akilini mwake, japo kwa kweli anaelekeza Walunga ambaye anatoa hotuba pale shuleni kuhusu mazingira. Kwa maneno haya yanaonyesha kukengeuka kwa yule daktari Mwafrika, anaendeleza unyanyasaji wa Mwafrika mwenzake ambaye ni kimondo. Kwa maneno yenyewe ni ya daktari huyu Mwafrika akimwambia muuguzi, lakini maneno yenyewe tu yanatoka katika mawazo ya Lunga. Kwa hivyo ni uzungumzi nafsia pia wa Lunga. Na pia ni kisegere nyuma kwa sababu ilikuwa imetokea awali. Tano, kuna darling,
This will be your home soon after our honeymoon. Na huu ni ukurasa wa 80. Na pia kuna ile nambari 6 pale. This is a nest. I cannot live here. Ukurasa vile vile 80. Kwa hivyo ile kauli ya kwanza, darling, this will be your home soon after our honeymoon. Kauli ni ya Billy. Anamwambia Sally. Na this is a nest. I cannot live here. Ni ya Sally anamwambia Billy. Kwa matumizi ya Kiingereza hapa yanabainisha asili yao ni wazungu. Kwa hivyo ile kauli ya Billy ya pale ya sita, this is a nest, I cannot live here, ni hali ya Sally kurejelea jumba la Billy kama tundu la ndege. Kwa hivyo hapa linadokeza swala la utabaka, kwa sababu anaona inaweza kuwa jumba hili baadaye linakuwa onyesho la watalii kwa sababu lilikuwa zaidi. Kwa hivyo pengine Sally alikuwa ana usuli wa tabaka la juu, ndio maana tunaona utabaka wake hapa, swala la utabaka nzima linaangaziwa. Pia tunaweza kuona mapenzi ya Billy kwa Sally wakati anamwambia darling, this will be your home soon after our honeymoon, kwa sababu tunaona na mapenzi kwa nani, kwa Sally, hadi akafanya nini, akajenga nyumba yao. Saba, kuna mom please, just a read. These guys are needy, ukurasa 86. Kisha, these are pretenders. They have been sent by their stinking rich relatives, ukurasa 86. Hivyo, ile kauli ya kwanza, imekwambia ni umu, anamwambia mamake Naomi. Mom please, just a read, these guys are needy. Na ile ya pili, ni ya Naomi kwa mwanawe umu Harry. Ambaye anamwambia these are pretenders, they have been sent by their stinking rich relatives. Kwa hivyo katika hii kauli ya kwanza ya umu, lugha yake inatambulisha kama kijana, kwa sababu anatumia msimu red kumaanisha noti ya shilingi 100 na neno please badala ya please ameliandika kwa kifu, amezitamka kwa ufupi. Neno guys pia lina maana ya people, yani watu. Hivyo inaonyesha kuwa ni umu ni kijana kupitia matumizi haya misimu hii. Kauli ya pili ile ya Naomi inamtambulisha kama mhusika msomi anayejimudu kuwasiliana kwa lugha zaidi ya moja kwa kuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kisa kuna hizi, nenda ukanunue loaf na promise glue please please brother. Kuna maneno yameachwa kabla ya na promise, kuna maneno yanaachwa pale kisha glue, ukurasa 87. Kwa hivyo hapa umu anajitambulisha zaidi na hazina kwa nia ya kumtaka kumshawishi ache pia matumizi ya gundi na aweze kuelewana naye. Hapa amechanganya ndimi. Naona ametumia neno moja moja. Nenda ukanunue loaf. Na promise, unaona ni kuchanganya ndimi. Rasa 87. Na mwisho, Harry anamwambia Rita, chepeo utaacha lini kuvaa? Ama ni hizo mvi unaficha? Nasikia ile midlife crisis ikiwashika wazee ndiyo hivyo. Hivyo hapa Harry alikuwa anamuelezea Rita kuhusu chepeo ambayo alikuwa anavaa. Nakumbuka haya ni hii ni mbinu rejeshi au ni bidhaa na kumbuka yale ambayo walikuwa nazungumza na mkewe Terry kabla ya mauko kumpata. Je, umelewa? Tafadhali niandikie hoja zaidi pale chini kwenye maoni na video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe. Kwa kunisikiliza.